Kati katika kaunti ya Kisii. Watu wawili walipelekwa hospitalini wakiwa na majeraha. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa taarifa za magatuzi. Polisi waliokuwa wamepashwa habari walimkamata mmiliki wa baa ambaye hakuwepo wakati moto ulipozuka ili kuwasaidia katika uchunguzi. Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa eneo hilo Amos Ambassa alisema kuwa walipokea habari kuwa moto huo ulianza baina saa 7 na saa 9 za usiku, saa kadhaa baada ya mmiliki wa biashara hiyo kuondoka na kuwaacha baadhi ya wafanyakazi katika majengo hayo. We found that there was one person whose name is held with us until he is identified by relatives. He's a male adult, middle-aged, who succumbed due to the fire magnitude.